Mimi Esekon Ellen Kaile Nafa kuwa nitatumikia kila wakati kwa kweli na bidii na wananchi wa Jamhuri ya Kenya katika ofisi ya wanachama wa bunge la kaunti ya Turkana kwa kuwa nitatekeleza majukumu yangu kwa bidii na kufanya shughuli zangu katika afisi ya tajika kwa bora uamuzi wangu kuwa la kila wakati nitaheshimu, nitadumisha, nitalinda na kutetea katiba Jamhuri ya Kenya na kuwa nitatenda haki kwa kila mtu kwa mujibu wa katiba ya Kenya na sheria na kanuni ya bunge kuwa nitatenda haki kwa wote. Wewe Mwenyezi Mungu unisaidie.